Vipi majamaa? Mimi najulikana kama Derek Kabochi Gatoto kutoka pale Nairobi, Kenya. Nilihitimu na shahada katika uhandisi wa ndege. Ambacho nimepata kutoka hapa Metu moja kwa moja ni kwamba nimepata kujihusisha na watu kutoka nchi mbalimbali ambao ni mabingwa katika zile field zao. Kitu ambacho kilituma nipende hii Metu moja kwa moja ni kwamba ina mandhari nzuri sana. Yaani ile ambayo utatamani ukiona wewe mwenyewe. Nyingine ni kwamba mabingwa hawa, yani ukifanya kazi nao unapata kufanya kujua ambavyo how you'll cooperate with them, yani asanteni.